anashikilia nafasi yake kama kiongozi wa upinzani na amejihusisha sana na shughuli za muungano upinzani wa Azimio la Umoja One Kenya. Je, Odinga yupo tayari kustaafu kutoka kwenye siasa? Nani atakayemrithi Odinga na kupeperusha bendera ya Azimio katika Azimio la kuichukua nafasi ya urais mwaka 2027 iwapo Raila ataondoka siasani? Katika makala haya tunajaribu kupata jawabu kupitia kuangazia shughuli za upinzani mwakani 2023. Zakayo asuke chini. Hii maandamano hatutaki mambo ya break. Na nimeambia mambo ni mangapi? Matatu. Daktari William Samoei Ruto. Kutangazwa kwa matokeo uchaguzi wa urais tarehe 15 Agosti mwaka uliopita, kukifuatiwa na mahakama ya upeo nchini kushikilia Daktari William Ruto kama rais mteule tarehe 5 Septemba mwaka huo huo, kulififisha azma ya kiongozi wa upinzani nchini Raila Amolo Odinga kuwa rais wa taifa la Kenya kwa mara ya 5 mfululizo. Baada ya kushindwa kwa mara ya 5, kinara huyo wa ODM na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye bado anashikilia kwa uchaguzi wa mwaka uliopita au kuwa wahuru na haki na hajawahi kukubali kuwa alishindwa, alirejea kwenye kambi ya upinzani ambao amekuwa kiuongoza kikamili. Hata hivyo, maswali yanazuka kuhusu upande huo wa upinzani ambao unashikiliwa na muungano wa Azimio. Mojawapo ya swali kuu ni iwapo baba, kama anavyotambulika Odinga kwenye ulingo wa siasa nchini, atasalia kuwa kiongozi wa upinzani. Tangu kupoteza uchaguzi, Odinga amekuwa kwenye uongozi wa upinzani kikamilifu. Mwezi Machi na Julai aliongoza maandamano nchini akiwaelekeza Wakenya kujitokeza mitaani na kutatiza utulivu, huku akilalama kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha. Odinga anatambulika kwa kuwaweka karibu wandani wake wa kisiasa na anapata ufuasi usiotikisika katika maeneo kadhaa nchini, hasa katika maeneo ya Nyanza. Kunao vigogo wa kisiasa waliomo kwenye muungano wa Azimio ambao wamejishirikisha mno kwenye shughuli za upinzani mwakani. Majabali wa kisiasa hawa ni pamoja na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ambaye alizima azma yake ya kuwania urais mwaka uliopita ili kumuunga mkono Odinga. Kiongozi wa NAK Kenya Martha Karua, aliyekuwa mgombea mwenza wa Odinga kwenye kinyang'anyiro dhidi ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, aliyekuwa waziri wa ulinzi na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, kiongozi wa chama cha Roots ambaye baada ya kuanguka kwenye uchaguzi wa urais akiibuka nambari 3, alijiunga kikamili na muungano wa Azimio, George Lushiri wa Jakoya, na mwanachama wa Jubilee Jeremiah Kioni. Mbunge wa Unguja ambaye pia ni kiongozi wa walio wachache bungeni Opio Wandai, na katibu wa chama cha ODM anayekalia kiti cha useneta kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ni miongoni mwa viongozi waliochaguliwa ambao wamejihusisha kwa karibu na upande pinzani. Ijapokuwa upande wa muungano tawala wa Kenya Kwanza umekuwa ukimtaka Raila kustaafu kutoka kwenye ulingo wa siasa kutokana na umri wake, Raila na Azimio imesisitiza kuwa Raila yupo kwenye ulingo wa siasa na hana mpango wowote wa kustaafu karibuni, huku baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono Odinga wakiwa wanaashiria kuwa huenda Odinga akajitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais kwa mara ya 6. Nirudie hapa. Kura 2027 tunataka baba Raila Amolo. Sisi wale watu ambaye tumechaguliwa kutika Azimio, kiongozi yetu ni Raila Amolo. Wale wanafikiri ya kwamba baba anaweza staafu, watangoje paka Yesu arudi. Kama unafikiri wakati ya baba imefika ndio tumeanza, sasa ndio tumeanza safari ya maana. Ile ingine ilikuwa ya mchezo. Jumapili tarehe 15 Oktoba, akihudhuria sherehe ya kuadhimisha miaka 80 na ibada ya kutoa shukrani ya nduguye mkubwa Oburu Odinga, Raila alimiminia sifa sihaba Kalonzo, huku akiashiria kumuidhinisha kama mgombezi wa upinzani katika kipute cha kuingia ikulu mwaka wa 2027. Jamaa ana moyo, jamaa ana ukakamavu, jamaa ni mtu ambaye unaweza kumuamini. Yeye ni mtu mwaminifu.
yeye tena ni mtu mkristo. Yeye ni mtu ana tabia ya ungingwana. Ana upendo. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Yeye ni mtu mwaminifu. Siku moja baadaye, kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ya mrengo pinzani wa Azimio, Odinga alibadilisha kauli na kukanusha kumuidhinisha Kalonzo, akivilaumu vyombo vya habari kwa kuripoti kauli yake vibaya. Taarifa hiyo ilisema kuwa Odinga anatambua kuwa miaka minne kabla ya uchaguzi mkuu ni mapema sana kwa chama kumtambulisha mgombezi wake, huku ikisema kuwa sifa kwa Kalonzo ni ishara ya kutambua na kushukuru kwa uungwaji mkono kutoka kwa Kalonzo katika chaguzi tatu zilizofuatana. Zaidi ya hayo, ilisema Azimio itamtambulisha atakayepeperusha bendera yake katika uchaguzi wa urais ndani ya mwaka mmoja kabla au miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kadhalika inasema, na ninanukuu, sifa zake kwa Kalonzo hazikunuia kumaanisha kuwa Odinga amestaafu au anapanga kustaafu kutoka kwenye ulingo wa kisiasa, mwisho wa nukuu. Hata hivyo, bado ni ngumu kuthibitisha iwapo Odinga alimuidhinisha Kalonzo mapema kabla ya wakati au ni kweli bado hakujaafikiwa mpango wowote wa kumuidhinisha kinara wa Wiper kama mgombea urais wa Azimio 2027. Mwanzoni mwa mwaka, viongozi ambao ni wandani wa Kalonzo ndani ya Wiper walikuwa na msukumo Odinga kumuidhinisha na kumtangaza Kalonzo kama mgombezi wa mrengo huo, wakisema hatua hiyo itauwezesha muungano huo kujipanga mapema kumbandua Rais William Ruto katika uchaguzi ujao. Edwin Sifuna na Jeremia Kioni hata hivyo walikana ombi hilo, wakisema bado ni mapema. Rais William Ruto akiwa ziarani kaunti ya Homa Bay mwanzoni mwa mwezi wa Oktoba, alikuwa amemtaka aliyekuwa rafiki wa kisiasa ambaye amegeuka adui siasani, Raila Odinga, kumsaidia katika azimio lake la kukitetea kiti chake 2027. Ile tu deni bado mimi niko naye na nitauliza Agwambo. Unajua mimi nimepigia kura Agwambo. Na Agwambo hajawahi kunipigia kura. Sasa namngojea 2027. Kwa sababu sasa kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo. Huyu Kalonzo kweli mkiona na juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pandeji nasema tu mimi najua baba hata simama. Sasa mimi nitakuwa na saka Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda bwana Ruto mara 10. Kalonzo alionekana kuwa watatu kwa amri kwenye upinzani wakati Kenya ikielekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka uliopita, kwani Odinga alimchagua Karua wana Kenya kama mgombea mwenza wake. Kukosa kuonekana kwa Karua katika mikutano mingi ya Azimio mwakani kumekuwa dhahiri, wakati mwenzake Kalonzo akiutumikia muungano pinzani kama ibada. Baada ya kuzinduliwa kwa ripoti ya kamati ya majadiliano ya kitaifa iliyobuniwa na Rais Ruto na kiongozi wa upinzani Raila tarehe 25 Novemba, Karua aliipinga vikali ripoti hiyo ambayo Raila aliipokelea vyema. Eugene Wamalwa, ambaye alikuwa mmoja wa wanachama wa kamati ya majadiliano, pia alikataa mapendekezo ya ripoti hiyo. Msimamo wa Karua na Wamalwa unaokinzana na ule wa kinara wao kuhusiana na ripoti ya kamati ya majadiliano ya kitaifa unazua wasiwasi kuhusu uwezekano wa kuwepo kwa mgogoro ndani ya mrengo wa upinzani. Msemaji wa Azimio Profesa Makau Mutua, baada ya Karua na Wamalwa kuonyesha kutoridhishwa na ripoti hiyo, aliwataka wasioikubali kuondoka kwenye muungano huo. Tarehe 23 Oktoba, Karua na Kioni waliongoza uzinduzi wa vuguvugu la uongozi wa Kamwene ambalo wanasema litatumika kushinikiza maslahi ya eneo la Mlima Kenya. Ingawa uzinduzi wa vuguvugu hili ungeonekana kama kujitenga kutoka kwenye Azimio, Karua alisisitiza kuwa katu hawabanduki kwenye muungano wa Azimio. Kwengineko, Jumapili tarehe 19 Novemba, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye amekuwa kisusia kuonekana kwenye umma tangu amkabidhi mamlaka Ruto, alihudhuria mchango katika kanisa la Full Gospel Mwingi pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wa Azimio. Kwenye hafla hiyo, Uhuru, ambaye alimuidhinisha Odinga kama mgombezi aliyeridhika naye kipindi cha uchaguzi uliopita, alitangaza kuwa bado yupo ndani ya Azimio.
Kauli hii pamoja na hatua za Uhuru kukutana na viongozi wa chama cha Jubilee wa kaunti ya Kiambu na viongozi wa kidiplomasia karibuni ikiwemo balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman na kamishna mkuu wa Uingereza kwa taifa la Kenya Neil Wigan zinazidi kuashiria kuhusika kwa Uhuru kwenye siasa za upinzani na uwezekano wake kuwa na sauti kubwa katika kumchagua atakayekuwa mgombezi wa Azimio kwenye uchaguzi ujao. Haya najiri wakati ambapo rais huyo mstaafu amekuwa kikashifiwa na mrengo tawala kwa kuunga mkono upinzani. Upande wa mrengo tawala ulimhusisha Uhuru na kufadhili maandamano ya upinzani ambayo alishuhudiwa nchini mwakani. Kwa wengi kuna hofu iwapo Raila mwenye umri wa miaka 78 ambaye kwa mara tano hajakuwa na bahati ya kujishindia uongozi wa taifa ako kwenye sura nzuri ya kuendelea kushikilia usukani wa upinzani licha ya kuwa Odinga bado hajatangaza kuondoka siasani. Hata hivyo, Kalonzo ndiye ameonekana kujishughulisha zaidi kwa karibu na shughuli za upinzani na ikizingatiwa matakwa ya Wiper atangazwe mgombezi wa upinzani, huenda kunayo mipango ya kumuandaa kurithi wadhifa wa kiongozi wa upinzani nchini Kenya. Wengine ambao wamejitokeza kuonyesha nia yao kupeperusha bendera ya Azimio katika kinyang'anyiro cha urais ni pamoja na Eugene Wamalwa, Wycliffe Oparanya, aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi. Aliyekuwa gavana wa Murang'a ambaye ni kiongozi wa chama cha usawa kwa wote Mwangi wa Iria, aliyenyimwa fursa na tume ya uchaguzi IEBC kuwania urais mwaka uliopita, ametangaza nia ya kuwania urais 2027. Baada ya uchaguzi uliomfanya Rais Ruto amiri jeshi mkuu wa Iria, amekuwa kiuunga mkono na kujihusisha na muungano wa Azimio. Kwa sasa Wakenya watasalia kusubiri kubaini nani atakayekuwa kiongozi wa upinzani atakayewania urais katika azma ya kumtoa Rais William Ruto mamlakani kupitia uchaguzi wa mwaka 2027, kwani Odinga bado hajatangaza iwapo atajaribu kupigania kiti hicho kwa mara ya sita. Eliud Mutweri, KU TV. Zakayo asuke chini. Hii maandamano hatutaki mambo ya break. Na nimeambia mambo ni mangapi? Matatu.